mwabali kubanga muku vila Uganda lifestyle, mzee Salina Sifu, dini Mutebi, Mahad. Mubade muka ulira, ilando zambade muka funa na wanu. Nti biniganta, no mwalo uli, wafuna afya, ibyavamu, omwala yalia gamato, mwana biniganta. Wabula tebi yava mu results, nebidaga nti ya haa, omwana siwani, siwa biniganta. Na yate omwala jiwajako na aja na ganti, haa mbutufu, omwana unu ya denga results zaafu mwabwezi siwali kabakula chi. Basi kwa tamu. Ya ganti, walu wabe kubana, niko kwa tamu results zino, na yenga, omwana yali wani, wabiniganta. Na ye, okusinzi na kusose zira ganti, ichama zimachiri nti, omwana siwa biniganta. Kliniki ya MBN achiba kulela tests evudeyo neka kasa chino nega mati omwana siwa biniganta kimazima matu mkati wali webi ntuwe vizibu nechivanga chizenga omwana wa biniganta what's the position metu kama mchawi ina kubila mkazi nila biyamla bilizi mwanao na hatu omwana tariko tatawo mani chitu simu wangu na ye kubanga gugubu kakasati wa biniganta. Yena avura gasi siwa, chizu mwana sikile taina tata, wichiveda. Chitufu na hii. Mwenga te toso wakuza mwana taina tata. Awe chintu, dija jako pitatilo kwa genja kupumungobe ila nyo. Egambo wa utubarusha ali, utu usajina gamba sagara luboto. Luje munga langa, tusa kutusa kubuzimu. Egambo mwana ya zaidi watu bani, tusa bada mikisa mwuse. Kubajia mungraji zinga, na mwagala ulitamu itaga. Na hii, omwana chaiwe ye gani mwundine mirundi, mutufu ni waba azuidu wanga mutufu. Simenyu waiza kuita mwusi, chukizu wa gana. Nzingane tegida ya wangi, niyashi mchida hili ya bafubuka, habakula casual sex. Chibaitu wakwesa nyo sana. Ya. Wachikula ngatu ina protection hivyo kubamu biebi. Wawuchi tegida. Titei mfubuka atazalama atayambade kondomu. Kasu kukula sex ngatu yambade kondomu vero zaalu. Niyama mfubuka shigabanyama na mfubu wala ndide wafili tu zaalu. Simenyu watu ukuli mwuzi webidi. Ee, mwafi ni tuzara. Ina wati bazara. Temuzara chika mwigata. Udiru. Sumufuka atazara bani ni protection. Ye, na wana wala walawa. Ati mwaka protection, si mwja mwoto mwufuka mwiyayi. Mwoto chitake. Ati ye mwufuka singo biro mwja wakulaze chari. Katinu nyumla yungo kutne wichari kwe siwa kono. Na ye, mwaka sabu kama jini mprotection, no studda. Akaleka mwiyayi, tali kumyakula kufumbu kwa mangu. Na ye, chukucha vyona. Ndiyo kwa sanga from the start, nga bini itagala ya kuzala mwana. Na hata kati chino chexpose nzo mwana. Omanino bintu ino kati, bwona wale expose. Bini ganta ali expose nitiye gata no mtu. Bodi ya watari mchare wache, ali official. Ateno mwana chimo expose niti, ye gata na wasaji hapa kula chini. Hapa wera. Kubanga, ono ibanga liza chizize niti si uwe. Chitake za nwa kuyamu za rami. Ato watu mweka seza, uduwa ya walio na hapa chini. Chitake, nabari. Ebintu ebyo kutexposinga fekana feka olusi birungi. Mwale kubanga mukubera Uganda lifestyle.